بسم الله الرحمن الرحيم دوك زانغو اسلام افريكا مشاريكي نا وانا وزنغوم زي لو اكسويل دنيا كوتا كتبيتو عليه كتوكا وزارة واقفة يا مصري نميمني ايما الاثر كتوتشو كوتشا الازهر سيوم لو زكي افريكا كتبيتو عليه كو عنواني حقوق الشباب وواجباتهم هكذا بجانا نواجيب وكلا مجاواو سفزوت نجيما نزاكا من نزمونكم تكوفو مولا وفيقوم ببيوتا أنا إسامة كتاب تشاكي تكوفو إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى حقيقة واوا لكوني بجانا وليو مؤميني مولا وامليزي نسيسي تكوا زديشا وانغوفو نينينا شهودية كوانبا كونا مونغو منجيني أنا يستهيك كوا بديوا كوا حكي سفكوا من نزمونكم تكوفو يي بكياكي أسينا مشريكا واكي نني نشهدها كوانبا بنويت محمد نمتوم واكي صلى الله عليه وسلم أما بعد حقيقة بيدي شا وجانا ني كتيك في بيندي مهم منو كو عمري وا مواندامو ني كي بيندي شا نغوبو زم كمويلي نا أكمافو نا أجمون أجاقافو نا كتوا ما تمايني ما بانا نا كوا وازي كمايشي Hapana shaka kwamba vijana ni nguzo kuu ya umma na ni moyo wake unaodunda na ni mkono wake wenye nguvu na hakuna yoyote anayeweza kukana mchango wao muhimu katika ujenzi wa mataifa na katika maendeleo ya umma na kuimarika kwake. Na Qur'ani tukufu imekieleza kipindi hiki cha ujana kama ni kipindi cha nguvu kati ya unyonge wa aina mbili, unyonge wa utotoni na unyonge wa uzeeni. Akisema Mwenyezi Mungu mtukufu, Allahu alladhi ja'ala Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni kutokana na udhaifu, kisha akajalia nguvu baada ya unyonge, kisha akajalia baada ya nguvu unyonge tena na ukongwe. Utumi na risala vilikuwa wakati wa umri wa ujana. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kisa cha bwana wetu Yusuf alayhi salam, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Na alipofikiria utu uzima tulimpa hukumu na elimu, na kama hivi tunawalipa wanaotenda mema. Na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu kuhusu bwana wetu Musa alayhi salam, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi almuhsinin. Na Musa alipofika utu uzima barabara tulimba akili na elimu, na hivi ndivyo tunavyo walipo walipa waliowema. Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema Mwenyezi Mungu mtukufu hajawahi kumtuma mtume isipokuwa kijana, na wala hajawahi kupewa elimu mtu isipokuwa akiwa katika umri wa ujana. Tunamuona huyu kipenzi cha Mwenyezi Mungu mtukufu Nabii Ibrahim alayhi salam alipambana na watu wanaoyaabudu masanamu akiwa kijana. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wakasema tumemsikia kijana mmoja akiwataja anaitwa Ibrahim. Qur'an tukufu vile vile imeashiria juu ya utambuzi na akili pevu ya bwana wetu mtume Suleiman alayhi salam, tena akiwa katika kipindi cha ujana wake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fafahamnaha Suleimana wa kullan ataina hukman wa ilma. Tukamfahamisha Suleiman na kila mmoja wao tulimpa hukumu na elimu. Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu Musa alayhi salam alipewa utumwa na Mwenyezi Mungu mtukufu alipokuwa katika kilele cha ujana wake, nguvu na waaminifu ambavyo vilipeleka binti na mja mwema wavieleze kwa baba yao, kama isemavyo Qur'ani tukufu, qalat ihdahuma ya abati staajiruhu inna khaira man istaajarta alqawiyu alamin. Akasema mmoja katika wale wanawake, ewe baba yetu, muajiri huyo hakika mbora wa kumuajiri ni mwenye nguvu na muaminifu.
na Mwenyezi Mungu mtukufu amemsamehe amemsemesha Yahya alayhi salam ili asimame kwa amana ya elimu na kulipepa jukumu la ulinganiaji kwa nguvu zote na azma ya vijana akasema ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya ewe Yahya kishiki kitabu kwa nguvu nasi tulimpa hekima angali mtoto na kutokana na umuhimu wa kipindi hiki cha ujana mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu atamuuliza mja wake swali maalumu siku ya kiyama mpaka ajitahidi mtu kunufaika na ujana wake na kuutumia vizuri kwa manufaa yake na ya watu wote akasema mtume sallallahu alaihi wasallam miguu ya mja wangu siku ya kiyama haitapumzika mpaka aulizwe mambo manne aulizwe kuhusu umri wake na ameumalizaje ujana wake aliumalizaje na mali yake aliichumaje na akaitumiaje na elimu yake aliifanyia nini na Uislamu umuhimiza sana vijana kwa himizo kubwa na wakawajalia majukumu kwani wana haki ya kusomeshwa kuongozewa na kuandaliwa vizuri na Qur'ani tukufu imelizungumzia jambo hili kwa yale aliyoyasema Luqman mwenye hekima na busara alipokuwa na mwanaye ambapo yeye alipandikiza ndani ya kijana wake pande mbalimbali za kidini na akamuasa awe mwema na mwenye kujitolea na ajipambe na maadili mema anasema Mwenyezi Mungu mtukufu wa idha qala luqmanu libni wa huwa ya'zuhu ya bunay la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun azim na luqman alipomwambia mwanawe na kumba mawaidha ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwani hakika ushirikiana bila ya shaka ni dhuluma iliyokubwa na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ya bunay إنها إن تكم مثقال حبة من خردل فتكم في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور إلى آخر الآيات إيو منانجو كي كوابو كيتو تشاوزيتو وتشيمب يا خردلي كيكاوان داني يا جبالي أو داني يمبينغو au ndani ya ardhi basi Mwenyezi Mungu atakileta hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliyofichika mwenye habari za yote ewe mwanangu shika sala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yanayokupata hayo ni katika mambo ya kuazimiwa wala usiwapeue watu wala usitembee katika nchi kwa maringo Na hivyo ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya anapokuwa na vijana akawa mtume sallallahu alaihi wasallam ana himma kwao kwa kiwango kikubwa mno na anapopia katika kuwawezesha kielimu na kuandaa vilivyo na alikuwa anapandikiza nyoyo mwao na katika akili zao misingi ya dini tukufu ya Uislamu na kupenda elimu na kujiwekea sifa maalumu na baada ya elimu bora na mafunzo yaliyokamilika inafuatia haki ya vijana katika kuwawezesha na kuwapa msukumo kila mmoja kwa mujibu wa uwezo na sifa zilizo nazo katika maeneo ya kazi au uongozi na majukumu na hivi ndivyo mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya ampo aliwaajiri vijana wenye nguvu mbalimbali na akawasukuma ili waingie katika vita vya maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamini kijana wakati wa ulinganiaji wake ambaye umri wake hauzidi miaka 20 naye ni Arqam radhiallahu anhu ambaye nyumba yake ilikuwa makao makuu yenye usalama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake mwanzoni mwa ulinganiaji wa Uislamu
Ndo vile vile alimpa uongozi wa jeshi la Waislamu Usama ibn Zaid radhiallahu anhu na umri wake wakati huo ukiwa haujavuka miaka 18. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akiwaita vijana katika makao yake pamoja na wazee katika kila jambo, na anasema hakatazwi yoyote miongoni mwenu kwa udogo wa umri wake kutoa maoni yake, kwani hakika ya elimu haimo kwa wadogo wala kwa wakubwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu aniweka atakapo. Na kwa hivyo katika makao yake walikuwapo vijana akiwamo Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, ambaye Umar radhiallahu anhu alikuwa akimzungumzia kwa kusema hakika kijana huyu ana ulimu wenye kujitambua na moyo wenye akili. Na jambo hili halijawahi kuishia kwa vijana wa kiume tu, bali na wa kike pia wana mchango wao usiopingika wa ujenzi wa ustaarabu wa Kiislamu. Wao walikuwa na mchango wao wakati wa amani na wakati wa vita. Miongoni mwao ni Sayyida Asma binti Abu Bakr Siddiq radhiallahu anha, na mchango wake wa wazi katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake radhiallahu anhu, ambapo yeye Asma alikuwa anawaandalia chakula na vinywaji Mtume na baba yake Abu Bakr wakati wa hijra tukufu. Bali wanawake walikuwa na mchango katika nyakati nzito na ngumu kuliko zote, na katika viwanja vya mapigano wanawake walikuwa wake wa nywesha maji wapiganaji na wakitoa huduma ya kwanza kwa wenye kujeruhiwa. Na katika hilo ni kama ilivyokuwa katika siku za vita vya Uhud, anasema Anas radhiallahu anhu, nilimuona Aisha binti Abi Bakr radhiallahu anha na Ummu Salama wakisambaza viripa vya maji miongoni mwao, kisha wanavimaliza kwa kuwagawia watu maji hayo, kisha wakarejea tena na kuvijaza viripa hivyo, kisha kuja navyo na kuwagawia watu maji. Na nini nasema kauli yangu hii, na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na nyinyi. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ni sifa zake zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu mola wa viumbe vyote, na ninashuhudia kwamba bwana wetu Muhammad ni mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakika vijana wana majukumu mengi, na la kwanza kujiimarisha kielimu na kitamaduni pamoja na kuendeleza kujielimisha huku, kwani elimu daima inasonga mbele kila dakika, na hapana budi kwa vijana wetu kwenda sambamba na maendeleo na matukio ya ulimwengu huu na kuchunga mahitaji ya soko la kazi na mahitaji ya taifa, na kwa hivyo kujiongeza na kujiongezea elimu kwa njia za mipango ya masomo na mafunzo na zoevu zinazohitajika mpaka vijana hawa wawe na uwezo wa kupambana na changamoto zilizopo. Na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu hakumuamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kujiongezea chochote katika vitu vya dunia isipokuwa elimu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu akimwambia mtume wake, waqulu rabbi zidni ilma, nasema mola wangu mlezi nizidishie elimu. Tatu, kujihimiza katika kunufaika na uzoefu mbalimbali na kujihazari na kudanganyika. Vijana wanapaswa wanufaika na hekima na uzoefu wa watangulizi wao wenye uzoefu, kwani uhusiano baina ya vizazi vinavyofuatana si uhusiano wa kupuuziana au kukinzana, bali ni uhusiano wa kushirikiana kikamilifu na kunashiana. Na vijana wetu wajihadhari na majivuno ambayo huwa yanapomoa na wala hayajengi, bali humuangamiza mhusika. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula, wala usitembee katika ardhi kwa maringo,
hakika wewe huwezi kuipasua ardhi wala kufikia urefu wa milima. Anasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu huangamiza uchoyo wenye kunenekewa na matamanio ya nafsi yanayofuatwa na mtu kupendezwa mno na maoni yake kupindukia. Tatu, kuweka nia upya kwa ajili tu kuitumikia dini na nchi. Mwanadamu hulipwa kwa mujibu wa uzuri wa nia yake katika kazi yake na ukweli wa nia yake. Anasema Mtume sala Allahu alayhi wasallam, hakika matendo kutokana na nia, na kila mtu hukipata kila alichokinuia. Nne, ni kuitumia fursa kwa kuongeza juhudi zaidi na kutambua kwa njia ya ndefu na amana. Tano, kurejesha wema kwa taifa ambalo limetuelea na sisi tukakulia ndani yake likatusomesha na kutuwezesha. Taifa lina haki kwa wananchi wake ambao wameishi ndani yake na wakelelewa na kujipatia uzoefu wake na wana wao ndani ya taifa hilo, kumbukumbu kwa na historia zao. Na iwe nguvu yetu ni kuwa na msimamo na kuwa na nia isiyotetereka, na silaha yetu iwe elimu na ubunifu, na kauli mbiu yetu iwe uzalendo na kujitolea kwa ajili ya kulitumikia taifa letu hili na kulilinda. Ewe Mola wetu mlezi, wabariki vijana wetu na uwalinde na kila ovo, na wawafikishe katika ujenzi na uimarisha jiwa nchi, na uongoze katika mambo yenye masilahi kwa nchi yao na kwa watu wake, na uilindi nchi yetu na nchi zote duniani. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.